Naam, barabara kabisa. Sasa tuko katika sehemu ya lala salama kwenye mazungumzo yetu, na tumekuwa tukipata mazungumzo mazuri tu hapa kuhusiana na mipango ya mji. Mhandisi, ukweli wa mambo, kama ulivyosema hapo awali, umewahi kusafiri na kadhalika. Je, ipo miji ambayo unahisi kwamba kwa sasa hivi ingekuwa imekuwa ni miji mikuu, miji ambayo ingekuwa ni kama miji ya kimataifa ambayo tunaiona katika maeneo tofauti, lakini tuna changamoto za hapa na pale? Ni miji gani na ni kitu gani ambayo unahisi kinastahili kutekelezwa na serikali za kaunti kwa ushirikiano na serikali za kitaifa? Hiko miji kwa kweli, Nimrod, tunafaa kuwa tumeendelea kuliko mahali tuko, na shida nasema ni kwamba uwekezaji haujafuatilia mipangilio. Tumeona miji inakuwa, miji imekuwa safi sana kama Nakuru, imeanza sasa kuwa infested na development yenye iko well ordered, lakini maoni yangu ni kwamba vile magavana wameanza kupanua miji, wafuatilie maoni ya wataalamu, kwa ndio kile upanuzi ufuatilie mpangilio, kwa sababu kama tutafuatilia upangilio na watu watapendelea kwenda hata hizo miji. Tumeona mji kama Mombasa, tumeona takataka imeanza kujaa hapa na pale, mpaka Nairobi hata ukitembea sehemu zingine utaona takataka imetupatupa ovyo ovyo. Ndio nasema kwamba kwa maoni yangu sasa magavana, serikali za kaunti zishughulikie ile upanuzi wa kufuata mpangilio mzuri. No. Ukifanya hivyo, miji itakuwa safi. Watu watapendelea kwenda kukaa huko. Watu wanapendelea mahali pako na mpangilio. Hawataki kwenda mahali imewekwa shagala bagala. Na kwa maoni yangu, wakisikiza wataalamu, wakifuatilia mawaidha ya wataalamu, na tuhusishe wataalamu wote, sisi kama waandisi, na mimi ni katibu mkuu wa waandisi wa Institution of Engineers of Kenya, tunajaribu kuwahimiza serikali za kaunti, tunajadiliana nao, tuko na branches all over the country, na tunawapea maoni yetu ya urban development, tunawahusisha transportation planning. Ndio maana wakianza sasa kupanua mahali wako, waweze kupanua kwa mpangilio. Na tutashirikiana nao, tutawapea mawaidha yetu, tutawapea our ideas, ndio waweze kupanua kupindia kwa na mpangilio mzuri, na utaona watu watapendelea kwenda kwa hizo miji, ndio waweze kuwa watu wanafurahia na wanajivunia miji yetu. Waziri, kitu gani ambacho wananchi wa Murang'a watazamie katika muhula huu ambao Gavana Irungu Kang'ata yupo, hasa kuhusiana na masuala ya mpangilio wa miji? Tasema kwanza, tukirudi katika constitution yetu, ilikuwa kiangalia kipengele cha kwanza kabisa, inasema ni serikali ya watu na inahusisha watu. Kwa hivyo kitu cha kwanza nafaa kuwaambia ni kuwa yale maoni ambayo wako nayo katika mipango ya miji tutakuwa tukiyaangazia na kuweza kuhakikisha kuwa vile vitu vyote ambavyo wanavyohitaji tutaweza kufanya ile prioritization na kuweza kuhakikisha watakuwa na services ambazo ziko. Ya pili, ningependa kuomba maseneta wetu ambao wako pale kutusaidia kushikilia ugatuzi katika mambo ya kuwa na kuhakikisha zile hela zinazohitajika kuendeleza maendeleo yote katika counties, wasaidie sana kushikilia hapo, ndipo miradi yote ambayo tunahitaji kuyafanya inaweza kutimika. Na pia kuna tunapata kaunti zingine kunakuwa na shida kidogo wakati ambapo tunasema the county executive ama ofisi ya gavana na zile ofisi za county assembly wakati hawasikizani. Ni muhimu sana kukuwa na kuweza kuongeleshana na kusikia wale wengine wanahitaji nini, ndio kuweza kuwa na maendeleo, kwa sababu unapata mipango ikipata kupitwa na wakati ni kama tu sema justice delayed is justice denied. Kwa hivyo kuweza kufanya vitu kwa haraka na kuweza kufanya vitu kwa umakini, ni vizuri waweze kuongea, kusikizana vizuri, niweze kukua na maendeleo. Na la mwisho kabisa, katika kaunti ya Murang'a tunawakaribisha
all professionals, sababu najua kwa masuala yote ya kuendeza serikali hamna all the expertise that mnahitaji kuwa nayo. Kwa hivyo tunawakaribisha kuwa na ushirikiano na sisi mahali ambapo tunahitaji kuwa na zile improvements, tutaweza kubadilisha ndio tuweze kusaidia wananchi wa Murang'a. Asante sana. Asante sana. Bwana Kangau, mtazamo wako na ushauri wako kwa serikali ya kitaifa katika kutoa mwongozo kuhusu mipangilio na kipi ambacho kipewe kipaumbele. Najua tumekwenda mbio tangu ugatuzi uanze. Tukakimbilia kama tulivyotangulia kukubaliana ni kwamba tukaanza kujenga halafu tumefikiria mipango baadaye. Je, unahisi ni wakati sasa wa kupunguza ama kuweka breki katika masuala ambayo tumekimbia nayo ili tuweze kuwa na mtazamo mzuri baina ya masorovea, mahandisi, wasanifu ujenzi, serikali za kitaifa, serikali kuu, kuweza kuwa na mpangilio mzuri ndipo sasa tuanze kuinuka tena. Asante Nimrod. Kwa kijumla, kwa maono yangu, ile naona kitu ya maanani kabisa ni sisi wote kuongeleshana. Serikali na viongozi wetu, junior hao ni viongozi wetu, sisi wenyewe tuko tayari kuwasaidia juu sisi ni wataalamu kwa hii maneno ya mijengo, mipango ya miji. Pia sisi kama ambao ni wataalamu wa hii mambo tumesema kwa kinaga ubaga tutasaidia serikali pia kwa kushiba hayo mashimo ambayo yameleta shida. Kuna mikakati mbalimbali ambayo serikali wao wenyewe wangetuhitaji, lakini tunakaa mbali wakuje kwetu. Sisi tutaenda kwao, tutaongea pamoja. Umeona kwa issue imekuwa juzi ya affordable housing, serikali wamerudi wamefanya consultation, public participation, na sisi sote tukifanya kazi pamoja juu sisi sote ni Wakenya, viongozi, wataalamu, na sisi sote tunafanyia wananchi wa Kenya kazi. So ile kitu ya maana ni sisi sote tuongee na tusaidie wananchi ambao ni wetu na vijazi zijazo juu. Huu ndio wakati wetu. Ndio wakati wetu. Asante. Mhandisi, kwa bahati mbaya kumekuwa na mipango kwa kumalizia tu upanuzi na kujengwa nyumba za kisasa. Utachukua mfano wa Kibra kwa mfano. Wakati ule ambapo kulikuwa na mfikiri mpangilio wa kujaribu kuondoa mtaa wa mabanda ilikuwa na nyumba za ufanisi, nyumba za kisasa kuweza kuwasaidia wakazi. Lakini kwa bahati mbaya katika miradi kama ile utakuta kwamba si wale wanaoishi katika hali ya umaskini walioko pale ambao wanafikiriwa katika mipango kama ile. Kumekuwa na mipango kama ile katika mitaa kama vile Bahati, sehemu nyingine tu hapa jijini Nairobi. Lakini utakuta kwamba katika mipango ya ujenzi mara nyingi utakuta kwamba mabwenyenye wenye uwezo mkubwa ndio wenye kukimbilia miradi kama ile na kujinufaisha wenyewe. Sasa ndio swala ambalo pengine tutaka tulione kama linaweza kutatuliwa na kuondoa siasa katika miradi kama ile. Kusema kweli, siasa iko miongoni mwa watu. Kuondoa, tuseme tumeondoa siasa, itakuwa ngumu. Tunasemanga kwamba you order politics, ama unafanya siasa ile inaletea raia manufaa. Hiyo ndio siasa mzuri. Kwa maoni yangu, ukikuja na maoni mzuri, unataka kutengeneza nyumba mzuri pale Kibera, kutengeneza nyumba mzuri pale Mukuru, ni vizuri uhusishe wenyeji pale. Kwa sababu wale wenyeji si mawe. Wale wenyeji ni watu. Wahusishe. Kubaliana nao. Sikiza maoni yao. Wenyewe wanajua nini wanataka. Kwa sababu development ama maendeleo yenye inatoka juu inakuja chini, wakati mwingine naweza kosea kwa sababu haijafikiria wenye unaletea hii maendeleo. Na ndio tunasema consultative, ama ile kuhusisha watu wenyewe, waulize maoni yao. Wanataka maendeleo? Ndio. Wanataka ichukue mwelekeo gani? Ndio nasema tukifikiria hii mambo ya maendeleo ni muhimu, ni vizuri tuwahusishe wenye wako pale, tuwasikize maoni yao, shida zao ni gani. Na sasa tukisha kusanya yale maoni yao wenyewe, tunafanya maendeleo ifuate mwelekeo wenye wao wako involved. Na hii ifanye vizuri sana na Governor Kivutha Kibwana.
alikuwa na zile alikuwa na, anaita village committees ama vijiji zile za maendeleo, kamati zile za maendeleo kwa vijiji, walikuwa wanahusishwa consultative development, ile wanahusishwa, wanatoa maoni yao, wanataka nini ndio ifanyike kwa maendeleo, na wakishadhibitisha nini wanataka, wakishafanya ile makubaliano nini wanataka, then zile county government ama gavana wanapeleka resources, wanapeleka, wana invest kwa zile watu wame approve. Ndio ukiona hivyo, then development itakuwa wanai own ama wanaona kama yao inaopendelea. Na ndio naona anatoa wasia wale watu wanafanya development, tafadhali usisha raia, waacha kukue na ile inaitwa public participation, wao wahusishwe ndio waweze kutoa maoni yao na watajivunia hii maendeleo enye wataletewa. Asante. Basi na mimi ni sema asante. Imekuwa ni mada nzuri tukizungumzia mipango ya miji. Nasema shukrani za dhati kwa mhandisi Shama Kiteme, ni mtaalamu wa masuala ya ujenzi. Vile vile niseme shukrani kwa bwana James Gatuna ambaye ni waziri wa ardhi na mipango ya ujenzi vile vile katika kaunti ya Murang'a, na vile vile bwana Kangao Kega, msanifu ujenzi, na vile vile anavalia kofia nyingine ya kuwakilisha chama ambacho kinawaleta wasanifu ujenzi pamoja. Shukrani sana za dhati. Nafikiri kazi hii tutaifanya tena wakati mwingine, kwanake mikakati bado inaendelea katika serikali za kaunti, tukiwa na hoja ambayo inawiana na masuala ya ujenzi na upanuzi wa miji, bila shaka tutakuwa karimu sana kualika. Asanteni sana, na mtazamaji pia tunasema asante sana kwa kutazama. Kwa sasa tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, lakini tutakuwa tunajiandaa na taarifa zetu za saa 7 mchana, kwa hivyo usikae mbali, na pia kutakuwa na matukio ambayo yanaendelea katika kaunti ya Homa Bay, kongamano la uwekezaji la kimataifa linaloendelea kuanzia leo mpaka siku nafikiri ya Alhamisi kama sikukosea. Usiende mbali, taarifa zetu ni hivi punde.